sisi kama vijana tumesema sisi ndo main opposition kwa hii serikali ya yao majamaa. Wewe na nani? Sisi kama vijana ndo the main opposition. Sisi ndo opposition leaders. Kweli si kweli? Vijana mko? Vijana mko? Tunataka kuambia Ruto, sisi tutaungana na walimu kuandamana. Mimi kwanza nitajitoa pale CBD kwenda kusaidia walimu. Na vijana pia watajitoa kwenda kuandamana. Na tunasema namna hii, Ruto, wewe na timu yako mko tu na miaka mbili. Kama ni kuiba, muibe. Kwa sababu 2027 chama itakuwa ingine. 2027 uongozi itakuwa ingine. 2027 natembea na hao watu wengine ndio watakuwa kwa serikali. 2027 huyo chief tunampeleka nyumbani. 2027 Ruto tunakupeleka Sugoi. Kwanza tumeanza mchakato wa kuchanga pesa kujenga barabara ya kutoka State House hadi Sugoi. Hiyo barabara itatumika 2027 kupeleka Ruto kwao. Atitari kwa nyumba. Mimi nataka kusema namna hii. Hata huyo jamaa mwenye alikuja kaonga, huyo jamaa tunataka tuseme February ukienda huko tunabaki na Ruto. Tunabaki na Ruto sisi peke yetu. Humundu, humundu. Yes. Si ndio? Mm. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Bandu vange mulio? Oh. Nataka niseme namna hii. Ruto, umetufanyia makosa ingine kubwa. Huyo minister wa education, CS wa education, alikuwa vice aspirant wa Mashogu. Sasa umetoa mjinga. Ukeka mjinga kabisa. Umeka mjinga kabisa. Alafu Murkomen. Murkomen sasa ndo atatuibia venye nataka. Unaona mimi Kenya sikuwa ijua ati Kipchoge ataikuwa namba 7, ataikuwa namba mwisho kwa kukimbia. After Murkomen aliyekwa, mambo ikaanza kuharibika. Murkomen ameingia hapo, sports imeanza kuharibika, yani yenyewe tu ati Kipchoge anakuwa mwisho. Ruto tutolea hapo Murkomen. Alafu nataka niseme mbadi, lakini hapo sikubaliki kusema mbadi. Mimi nataka niambie huyu minister wa treasury, huyu minister wa pesa, tafadhali ukiingia pale, sisi kama vijana tuko na account, usiweke pesa iende sehemu moja, weka pesa iende kwa vijana ndio tutoe president tukiunganisha na wewe. Kwa sababu wewe pia tunataka uende nyumbani. Kuja jenge uwanja huu. Si ndio? Hatutaki mtufanye kazi yoyote. Watu wa Ruto, hatutaki kazi yoyote. Ile kazi tunataka mkae tu hapo na msitutishe taksi yoyote. Musitutishe tax, hata tutaki budget, mbaki tu hapo, ndo ikifika 2027, muende nyumbani. Na mimi nataka niwaambie, kama ni kuiba, muibe saizi. Mudavadi alisema ati 608 billion, kwa inapotea kila mwaka. Nataka nimuulize, hiyo 2022 mwezi wa nane, mpaka 2023 mwezi wa nane, 608 billion, niko kwa nani? Nani aliiba? Kutoka 2023 mwezi wa nane, mpaka saizi mwezi wa nane, 608 billion. Nani yako nayo? Na total ni 1 trillion. Hiyo trillion yote inaenda kwa mfuke watu wawili. Hiyo hatuwezi kubali. Na sisi kama vijana tunataka kusema namna hii, hatutakubali kudhulumiwa. Hatutakubali katiba yetu yenyewe ituumize. Na hatutakubali hii mambo ya hizi makanisa. Nataka ni address makanisa. Tafadhali. Tafadhali. Heri nikufe. Heri nikufe. Wacha niongee ukweli. Ati sisi wa Kenya hatusijaisikia mzungu anajiita jina Otieno, ati Michelle Otieno. Yeah. Sijaisikia mzungu anajiita jina ya Afrika, lakini sisi wa Afrika kupitia hiyo kanisa lazima tuitwe jina yao. Hata kama unaitwa Parambanga, lazima uite jina ya wazungu. For example, Hezron Okelele. Hizi majina za makanisa zimetoka wapi? Culture zetu wamefanya hadi tumezikalia. Atukizunguka hii Kenya yote ndio upate kanisa, lazima hiyo kanisa iko connected na Amerika. Tunataka tuulize, sisi wa Afrika hatuwezi simama na kanisa zetu? Tuna pesa. Hatuwezi toka. Mimi nataka niwaulize, ati Yesu ni mweupe, shetani ni mweusi, sisi ni wajinga? Ati shetani ni mweusi, shetani ni mweusi. Makaa ni nyeusi. Tairi ya gari ni nyeusi. Lakini sasa shetani ndio nyeusi.
alafu Yesu ni mweupe. Hatufai kubeba ufala. Mimi sijasema napinga, napinga kanisa. Ile mimi nataka kusema Waafrika tukumbuke culture yetu. Sisi ni wachoyo kwa kusupport makanisa. Tukumbuke culture zetu. Ati unapata mtu kwa simu yake, mangoma zenye zimejaa ni Justin Bieber. Ngoma ya Otile Brown haiko. Na huyo anasema ni Mkenya. Otile Brown hajui kuimba. Justin Bieber. Ati mtu kwa simu yake mzima, ngoma zake zote ni Chris Brown. Lakini Steve Simple Boy hayuko. Kazi ni kwenda Instagram kumtusi. Hiyo tunakataa. Na tunaendelea kukoloniziwa. Ati hata Diamond Platinum pia natukolonize. Ati Diamond akikuja pa Kenya show analipwa 7 million. Mimi nikienda show hata silipwi, naambiwa lipa. Naambiwa nilipe. Hiyo sisi hatukubali. Na nataka niambie vijana, tuseme enough is enough. Hata constitution article 38 section 4 inasema vizuri, Kenyans we have a right to own our own culture. Si ndio? Wewe acha kusoma, ngoja ulisoma hiyo pia. Acha nidanganye vizuri. Kwa hivyo mimi kama senator Okelele nataka niwashukuru 2027 tusimame na ukio mtata kama president. Amana walikuwa wanataka the entire presidency itoke. Wakisema Ruto must go, hawakuwa wanamaanisha Ruto peke yake. Walikuwa wanamaanisha Ruto na Gashagwa na the entire presidency itoke. Wote watoke, speaker kuja akalie hiyo kiti for six months to end the election after that. Hiyo ndio chetu tulikuwa tunataka. Haya. Tukiendelea, mimi ni Gen Z. Gen Z ni watu wa miaka 12 mpaka 27. Mimi kama 26 years ni mimi Gen Z. Sasa mimi kama mmoja wa Gen Z. Maandamano ya Gen Z haikuwa maandamano ya iko na misingi ya kikabila kama maandamano yenye ilikuwa previously. Gen Z wakiandamana walikuwa na demand for accountability. Unataka ukienda hospitali, ukienda pale Mama Lucy uambie madaktari wako. Unataka ukienda hospitali pale Mama Lucy unapata madawa ziko. Majenzi walikuwa wanataka accountability pia kwa the Ministry of Education. Sasa Ministry of Education ni crime scene. Unasikia ya kwamba kuna mashule ambayo kuna shule ambazo zinapewa pesa lakini hizo shule hazi exist. Hiyo pesa inaenda wapi? Kwa Ministry of Health kuna pesa inapelekwa kwa hospitali lakini hizo hospitali hazi exist. Madawa zinapelekwa kwa hizo hospitali hazi exist. Sasa Gen Z walikuwa wana demand for only accountability. Gen Z hawataki viti. Kasmuel hataki viti. Mimi sitaki kiti. Tunataka accountability. Tunataka mtoto akienda shuleni anapata walimu. On that note, sasa hivi walimu wanapanga kuandamana. Kama uko na mtoto ama uko na brother ama sister mwenye ako kwa junior secondary hakuna kitu inaendelea. Unapata walimu ni watatu peke yake na wanafunza 12 subjects. How is that possible? Walimu watatu watafunza 12 subjects. Sasa tunakubaliana na walimu tunataka maandamano. Mwalimu wa junior secondary ni wewe bwana. Sasa 17,000 ni pesa gani? So unaangalia wapi? 17,000 ni pesa gani? Hiyo ndio accountability ambayo Gen Z wanataka. Haya, nyingine mada nyingine ya tatu. Maneno ya ukabila. Mbadi anatoka Suna East. Mbadi venye amekuwa elected kama CS wa Deja. Hakuna venye watu wa Suna East wana benefit. In fact, Suna East is one of the poorest constituency not only in the western region but in the entire country at large. Sasa hauwezi kuwa hapa hivi unafurahi ati Wandayi juu ni Mjaluo amepatiwa kiti unadhani uta benefit. Hakuna kitu uta benefit. Tunataka ni accountability. Hiyo ndo mada yangu. Asanteni. Uongo yenu ya watu tulishazoea. Wacha niwaambie.